mukikaa kama hamko kichwa moja mtaweza kupangiwa. Mimi nitasema hivi. Tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA. Na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Rigiji, na akasuluhisha campaign, tukasonga na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambayo wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia, kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027, basi muendelee. Lakini kama mnania nyingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na raini ya mlima, huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, na shangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ile yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa Raikipi hapo anarusha mawe. Mimi nataka kusema hivi, Ligi G kwa mwaka moja na nusu, kama kuna mahitaji alikuwa anahitaji kuwa amefanikiwa, ni kwamba lazima tuwe na subira. Tunajua kuna mashida ya mabarabara hayajakwisha, yanaitwa maumau. Kuna mashinda ya kuimarisha kahawa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha maziwa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha pia majani. Lakini tupeane wakati. Lakini siasa za kutumika. Na mimi naibu wa rais na kuambia, kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa, kule Rift Valley. Na watu wa Rift Valley wachunge sana wa vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga, na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Watu wengine, tafadhali tunawaambia wacheneni na mlima. Na sisi kama region tuna haki ya kuunga mmoja wetu mkono, na kwa sababu siasa zetu kama mlima ni za mlima. Na serikali yetu inaitwa coalition government. Na coalition government tuna viongozi kutoka sehemu zingine, na hao wako na vile wanajiunga kivyao. Na sisi kama hapa mlima hatutaki kuona dalili ya kutugawanya. Na wakati tutakubali kugawanywa kama mlima, mjue tutasabaratika. Na hivyo nasema mara ya pili kwamba tuko nyuma yake naibu wa rais, na zote tumunge mkono na tumweke joto. Lakini ni yoyote ya kujaribu kumzingiza kizingiza, kazi yake itakuwa haina nguvu. Na tunasema hatutaki kuona dalili hiyo. Na mimi nauliza rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna vijana na ni rafiki wetu. Iko vijana, naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya anaitwa kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende polepole. Huyo kijana aende polepole, na vijana hao wengine wenzake waende polepole na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende polepole na msitumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali. Lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kura Nairobi, wafanye biashara wetu walipo haki yao, wale wamefanya kazi na county council ya na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila. Tunasema watu wetu wana haki, wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni
ya zaidi ya 118 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tukiona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweza wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa tutasema mambo iko sawa. Sitaki kuzungumza zaidi ya hapo, lakini nasema usawa wetu. Tukisema tulisaidia kuunda serikali, sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais. Na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kuleta furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize bori na watulize bori. Kama hawatatuliza bori, tutakutana nao kisiasa katika mlima. Asanteni.